We have taken the word of God in vain. Tumechukulia neno la Bwana na katika mzaha. People taking the word of God in vain. Watu wanachukulia neno la Bwana na mzaha. Taking the Bible in vain. Kuchukulia Biblia kimzaha. Quoting the scriptures. Wanashikilia neno. In vain when you are still committing immorality. Katika mzaha, katika tu wakati ule unafanya mzaha. Quoting the scripture. Unenena tu neno. You have just quoted some scripture. Unenena tu neno. When you continue in sin. Wakati unazidi kufanya dhambi. Taking in vain the word of God. Kushikilia neno la Bwana na mzaha. People saying, oh God, look at heart. Watu wanasema, oh Mungu anaangalia moyo. You take the word of God in vain. Unachukulia neno la Bwana kimzaha. And you continue sinning. Na unaendelea kufanya dhambi. You continue slaying people. Unaendelea kuua watu. You continue walking nakedness. Unaendelea kutembea uchi. And you say, God, look at heart. Na kusema Mungu anaangalia moyo. Let us be careful. Wajari tuwe waangalifu. People are using the word of God in vain. Watu wanachukulia jina la Bwana na mzaha. Taking the Bible, the word of God in vain. Kuchukulia Biblia neno la Bwana na mzaha. The Bible you take in vain. Biblia hiyo ambayo unachukulia na mzaha. It shall take you to hell. Itakupeleka jehanamu. You quote scripture to defend your sin. Unanena neno la kuweza kuji to defend your sin. Ya kulinda dhambi zako. That scripture will take you to hell. Hiyo neno itakupeleka jehanamu. You defend yourself with scripture. Unalinda unajificha na maandiko. Unajificha na maandiko. You hide yourself with scripture. Unajificha na maandiko. The same scripture will condemn you. Hiyo maandiko tu itakuhukumu. Jesus Christ said. Yesu Kristo alisema. The word that I preach. Neno ambalo nahubiri. That will be the word that will judge you. Hilo ndilo neno ambalo litakuhukumu. The same word that you hear. Hilo neno ambalo unasikia. That will be the word that will condemn you. Hilo ndilo neno ambalo litakuhukumu. If you hear the word of God. Kama utasikia neno la Mungu. Go continue sinning. Na uendelea kufanya dhambi. The same word will judge you. Hilo hilo neno litakuhukumu. And woe unto you. Na pole sana kwako. If you don't change. Kama hautabadilika. If you don't become serious. Kama hautamaanisha. We cannot take the name of God in vain.